Ha, tena. Druwali. Okay. Teko betu party ohuo. Na kya komo ohuo. Kakuira mohoka. Kurure nawe. Acha nikuweke hii. Gai ndio nichoke. Mauaji marehemu Madam Zipora, na nimesema ya kwamba hiyo wajamaa tutawashika, na jana tumewanasa vijana watatu wale ambaye ni washukiwa ambaye waliua hiyo mama. Leo asubuhi walienda kotini na wakahukumiwa waenda rumani siku 14 ndio tumuleze uchunguzi wetu. Hawa ndio washukiwa, manake kulingana na kamera ya CCTV, kamera ile ba hiyo picha yao ni hawa ndio walikuwa na hawa vijana watatu. So tumewashika na wako in our custody. Bado tunafanya uchunguzi zaidi, na wakipatikana na hatia watachukuliwa hatua ya kisheria. Tumewanasa kulingana na DCI wetu team, we have a able team in DCI. Tuka trip hiyo camera, CCTV camera. Tukaona mapicha zao mzuri, ndo tuka locate masimu zao mahali wanaishi. So sita yu senge penda kuongea mingi, kwa sababu tuko bado tunafanya uchunguzi zaidi. Tumewapata. Sasa siwezi mambo ya kabila, lakini walikuwa vijana. Mmoja anaitwa Cyrus Kariuki, miaka yake ni 20. Wa pili anaitwa Jeremiah, miaka yake ni 32. Na mwingine anaitwa Dennis Kamatu. Unaona yote ni mavijana. So ya uchunguzi zaidi nataka to jeopardize our investigations, but I will share with you once we are done with the investigations. Obviously ni murder case, na our able team will finalize the charges, but I'm sure once they are done watafanywa vile sheria inasema. Ndio ile mama alikufa apate haki yake na familia.
So na watangazia familia kwamba ile vijana ambayo wamehusika hiyo jambo mbaya wako mkono ya polisi na sheria itachukua mkono wake. Thank you.